Senator Karen Nyamu amezungumza hatimaye baada ya mwanamuziki maarufu wa Mugithi Samidoh kumposti katika birthday party yake, lakini pia kushare picha na video yake katika siku yake ya kuzaliwa. Karen Nyamu, unafahamu kwamba Karen Nyamu pamoja na Samidoh walikuwa wapenzi, lakini wakaja wakaachana na wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Ama Karen Nyamu amekuwa akimfuatilia Samidoh kwa muda mrefu, jambo ambalo inaonekana sasa hivi karibuni ni kama wamerudia na tena. Sasa picha ambayo unaiona katika upande wa kulia ni picha ambayo Samidoh alishare kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Twitter ama wa Facebook, na hakaoneshana pia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram wakiwa pamoja na Karen Nyamu, lakini pia akai caption akimtakia happy birthday Karen Nyamu ambaye ni nominated senator hapa jijini na Nairobi. Sasa mtazamaji wa Kenya wamezungumza sana katika mitandao ya kijamii, wengi wanasema kwamba Samidoh pamoja na Karen Nyamu huenda ikawa wamerudiana tena rasmi, kwa sababu wamekuwa wakifuatana kwa muda mrefu. Recently wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, kwa hivyo huenda ikawa wameweza kurudiana tena, lakini tungoje tuone vile mambo yatakavyokuwa. Cha msingi kisha unajiunga na familia kwa kusubscribe na kutana notification ili usipitwe na habari tunapoziachia. Kwa sasa, bye bye.